Bado tupo na Bibi Mende. Karibu tena katika mwendelezo wa kufahamu zaidi kuhusu mende. Na hapa tunakuja kufahamu undani na faida zinazopatikana kwa mende pindi unavyomla. Kula anachokula mende ni chochote tu isipokuwa vingine unadhibiti kwa ajili ya usalama wake mle ndani, kwa sababu kuna vitu mende hafi ovyo. Mende hajui kuumwa. Mende anakula kidogo sana. Unaweza kawa nao hata 300, lakini si ajabu chakula kilo 1 wakala hata miezi 2. Sawa, umesema mende ni chakula kwa baadhi ya watafiti ambao wamefanya utafiti wao. Na je, vipi kwa upande wa familia ama ndugu, jamaa, marafiki wanaokuzunguka na hata wale ambao wanaishi nao kwenye upande wa kula mende? Wanaizungumzia vipi kwako? Ila hawezi kuzungumza chochote. Kwani wao wanapokula senene mimi nawazungumziaje? Hiki ni chakula kama nilivyosema. Bado mtu mwingine ukafuga kuku. Lakini usile. Unauza, unaenda kuchukua unachokula wewe, kama ni samaki, kama ni kuku. Lakini sasa mende, kwa nini wanizungumzie vibaya wakati hana kero yoyote? Na hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji umefika hapa, kuna mende yote ulipokaa? Ina maana hamna. Kwa hiyo mimi mtu siangalia anafanya nini. Mimi ninachoangalia, je, namkwaza? Je, huyo mtu anapata madhara? Kama hapati madhara, maana hata njiwa wanasumbua. Watu wanafuga njiwa, utakuta wanafuga kule anakuja kwako. Kwa hiyo ndio kero. Lakini mimi wa kwangu hawana kero, wako tu vizuri. Je, wajua mende mmoja ni shilingi 1000. Hapa Bibi Mende anaeleza mafanikio makubwa ambayo ameyapata katika uuzaji wa mende. Hakika usidharau kitu usichokijua. Sawa, na ni faida zipi unazopata? Mende mmoja ni shilingi 1000. Ni faida ipi unayopata kutokana na mdudu mende? Kwa sababu 1000 kwa mende 10 ni hela kubwa sana. Faida zipi unazozipata kutokana na mdudu mende? Faida, ndugu mtangazaji, zipo nyingi tu. Kwanza mimi mwenyewe najitibu kiafya, ambacho siwezi kusema. Ila mimi nafaidika, namshukuru Mungu kwa hilo. Vitu vingine ambavyo vilikuwa vinanisumbua kwenye mwili wangu sasa hizi havipo. Hilo namshukuru Mungu. Lakini pia faida nyingine ni kwamba nauza wale mende. Nikimpata mteja, kwa sababu sasa hivi tunazalisha mbegu tu. Kwa hiyo wanaokuja ni wale wateja ambao wanachukua, anataka kafuge na yeye kwake. Kwa hiyo ndo kama hivyo nafaidika. Wakiniletea ile pesa, mtu mwingine atachukua wa 200,000 au 100,000, basi nanisaidia katika shughuli za kulea familia. Sawa, mpaka sasa ni wateja wangapi mwapokea ambao wamevutiwa na hii issue ya kufuga mende? Mpaka sasa ni wateja wangapi ambao umewapata? Ndugu mtangazaji, wengi na ni watu wakubwa. Siwezi kuwataja maana huwezi kumtaja mtu, lakini nasema Mwanza nimeuza, Tabora nimeuza, Mbeya nimeuza, Tunduma nimeuza, Morogoro hapa nimeuza japo sio sana, Dar es Salaam ndo usiseme, Bagamoyo. Kwa hiyo nimeuza sehemu nyingi sana, ila wanachukua mbegu. Kwa hiyo mpaka sasa na uwezi kuingia kutafuta masoko ya kwamba labda una kitu kama hiki wakati uzalishaji wake ni mdogo. Je, utampata mtu anakuambia nahitaji tani 1 wakati utakuwa huna huo uwezo. Isipokuwa ninachoshauri kwamba naiomba sana serikali ichukue huu mradi kama vile miradi mingine, kama fursa. Kama fursa, kwa sababu ikichukuliwa kama fursa, ina maana watu nje wengine pengine kule wanatamani wenzetu wageni, kwa sababu kuna nchi nyingi zinafuga mende, lakini sasa hawajajua kama Tanzania kuna kitu kama hiki. Kwanza Tanzania inapendwa na nchi zote. Kwa hiyo ukiibua kitu kama hiki, ina maana wale wanapenda kwanza umoja wetu wa Tanzania, amani tulionao, upendo tulionao. Kwa hiyo mtu anajua akienda hapa maisha yake yatakuwa salama. Hapa tunaelezwa kuwa mende ukimkaanga unaweza ukatumia katika matumizi tofauti tofauti. Tunaelezwa hapa kwamba mende anaweza tumika kama mishkaki pindi unapoamua kumla na chipsi. Msikie Bibi Mende anatujuza. Asante ndugu mtangazaji. Mende anatumika kama chakula. Kwa mfano kama hivi nimesema kwamba unamchukua kwanza katika kuangamiza. Manake nilijua tutaenda huko kwa sababu ni somo refu kidogo ambalo linahitaji maelezo mengi, lakini naomba tu labda tuongee tu kwa kifupi kwa sababu ni nani. Kwa hiyo mende kwa kifupi ni kwamba anatumika kama vile senene au kama vile kumbikumbi. Kwa hiyo yeye unamchukua tu bandani na unapoenda kuvuna unatumia maji ya moto.
usitumie sumu. Kwa sababu ukitumia sumu unaweza ukajiangamiza wewe mwenyewe au hata mfugo wako unaweza ukafa. Kwa hiyo unachukua tu maji kidogo ya moto unaweka kwenye beseni, unachukua kwa sababu uzuri pale unapotaka kwenda kuangamiza wale wana asili ya kukaa sehemu moja, wakubwa sehemu moja na wadogo sehemu moja. Sasa wewe kwa sababu unalenga wakubwa, unachukua tu kidogo, unakungutia kwenye maji ya moto, tayari hapo wanakuwa wameshakufa. Wakati huo unawaandaa, unaweza kaweka unachuja, unawaosha, unaweka kwenye chombo chako ambacho ni kisafi, unaweka viungo vya aina yote unavyovijua wewe. Baada ya hapo unaandaa mafuta yanakuwa mengi kama maandazi unapika, kama samaki unavyokaanga. Unawatumbukiza hapo, kisha watumbukiza unaopoa, unaweka hapo kama unakula na chips, unaweza kalia na kitu chochote. Kwa hiyo sio kwamba unaungia kwenye kitu. Unga huu unaoona hapa, hii ni mende waliosagwa. Unaona? Lakini hawa sio kwamba unatumia kuungia mboga kama tunavyotumia kama karanga. Isipokuwa hawa kwa mimi ni tiba. Kwa hiyo mimi nimetengeneza hawa wananisaidia mimi kama mimi. Kwa hiyo najua ninavyotumia, lakini sasa hapo ndo kazi ya serikali. Sasa siwezi kufika mbali maana sijawa mtaalamu. Na maana mimi naongozwa tu na Mungu, fanya hivi fanya hivi. Lile ninaloambiwa ndo ninalolifanya. Kwa hiyo wataalamu wapeleke maabara. Wakishapeleka maabara watakachokigundua ndio hicho sasa kitakuwa msaada kwa watu. Lakini pia wakisha kuja hao wenzetu wa nje, moja tutakuwa tumeisaidia sana serikali kuongeza ajira kwa vijana. Ajira, vijana wengi wana changamoto ya ajira. Kwa hiyo wale watakapoleta makampuni yao huku, ina maana vijana watapata kazi. Lakini pia mmoja ina maana sasa tutatoa elimu kwa watu ili wafuge kwa wingi. Lakini pia lingine hata serikali itapata kodi. Kwa hiyo tutakuwa tumefanya kitu. Kwa sababu hapa pia kuna hichi kinyesi. Hiki kinyesi chake tunasema ni mbolea ambayo pia inatakiwa utafiti. Kwa hiyo huyu mende ana mambo mengi. Alafu mmeniuliza kujua idadi. Idadi siwezi kujua, nisiwe mwongo, kwa sababu nao wengi. Na ili umhesabu mmoja shughuli yake sio leo. Ila tu mimi pale mteja anapokuja, kwa mfano kisema nataka labda mende 100, nataka mende labda 200, nataka mende 100 ngapi, ndo tunahesabu. Nafikiri mtaenda kuona kule wale kuwashika kumhesabu mmoja ni kazi sana, ila nao wengi. Safari ikaanza kuelekea kwenye mabanda ambayo mama mende anatumia kufugia mende. Hakika tulikutana na idadi kubwa ya mende. Ukisema uanze kuhesabu utajikuta unaishia njiani. Kweli bibi mende ni mfugaji maarufu wa mende. Sasa anatujuza namna kinyesi cha mende nacho kilivyo na matumizi mengi. Mtazamaji, huku ndo mabandani mama mende anakohifadhi mdudu mende kwa hali na mali. Yani tukisema kwa hali na mali tunamaanisha usafi na usalama zaidi kwa mdudu mende. Na hapa tunaelekea katika banda la kwanza kwenda kujionea mdudu mende namna gani anavyohifadhiwa. Karibu. Kwanza kutokana na sasa hivi lengo langu la kufuga huyu mdudu, kwanza nataka kuisaidia jamii kwa sababu tuna magonjwa sugu mengi sana. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atafanya vitu vikubwa huyu, kwa sababu kama mimi mwenyewe nimeshajifanyia utafiti mimi kama mimi. Nimeona vitu vingi. Kwa hiyo sasa serikali ijitahidi kuleta watafiti ili tubaini, pengine tunaenda mbali, tunaenda nchi za nje huko India wapi, kumbe kuna vitu ambavyo tungeweza kutibiwa sisi wenyewe. Juzi kama mliona kuna mtafiti mmoja ameongelea sana juu ya kinyesi, lakini siwezi kusema kwa sababu, lakini ingawa kila mtu aliona alichokisema, kila mtu aliona. Kwa hiyo hapo sasa tujitahidi tu kufanya utafiti. Mimi nitatoa ushirikiano tu mzuri kwa sababu mimi sijasomea hayo mambo. Kwa hiyo wao wataalamu waliosoma basi tutafanya nao kazi, mimi niko tayari. Mama mende hapa anasema si mende tu, lakini hata kinyesi cha mende ni dawa, lakini ni mbolea. Na anaenda mbali zaidi kusema ukichanganya kinyesi cha mende kwenye maji ya moto inabadilika kuwa kama chai. Kinyesi cha mende ulisema kama kinatumika kama dawa, lakini vile mbolea, na lakini ulituambia kuwa kinatumika kama ukiweka kwenye maji ya moto inakuwa kama chai. Ni vyema ungetuelezea kidogo alafu utuonyeshie namna unavyochanganya. Yaani hapa ni kwamba nilivyosema sio kwamba sio kwamba mtu achukulie kama ni chai, ila muonekano wake, kwa sababu yani tunafananisha kwamba ukiweka humu kuna kitu kinatokea hiki. Sasa kitaalamu mimi siwezi kujua. Ina maana wataalamu wakiangalia ndio waone sasa kumbe huku kuna vitu vingi ambavyo vina faida ila sisi hatuvijui. Kwa
Kwa hiyo sasa hapa ngoja tujaribu, nitaweka nani kidogo, alafu tutachuja ili tuone muonekano wake utakuwaje. Sasa natumbukiza kwenye maji ya moto. Unaona? Kwa hiyo sasa tunachuja. Kwa hiyo tunapochuja ili tuone utofauti wake. Kwa hiyo hichi ndio nilichokuwa nakisema. Si umeona ndugu mwandishi wa habari, si umeona? Sasa hapo mimi siwezi kusema, ndio maana nasema tukifanya utafiti wa karibu kuna mambo mengi. Sasa hii mtu akipeleka maabara, kwa mfano kama yule aliyekuwa anaongea mtafiti yule wa juzi kwenye nani walioona kwenye kipindi, kuna kitu aliongelea juu ya hii. Kwa hiyo muonekano wake ndio unakuwa hivi. Mimi hapa nikija nikiambiwa ni tena kunywa kiamo. Kina haina harufu yoyote. Na mmeweka sukari? Mmeweka sukari. Ndugu mwandishi naye unywe. Nitakunywa siku nyingine. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ladha kama kawaida tu, ni maji ya kawaida, kwa sababu hii sio kama dawa ya miti au labda kwamba utaona ni kitu cha kawaida tu. Ladha ya kawaida kabisa. Unapokunywa, kwa sababu hicho tunafahamu ni kinyesi cha mende. Hakuna effect yoyote ambayo unaweza kupata. Mimi sasa siwezi, kwa sababu ndio maana tunasema tutibu, ndio maana sitaki mtu atumie. Lakini umeshazoea. Ndio maana sitaki mtu mwingine atumie, kwa sababu hatujajua kilichoko mwili. Kama nijizuru mwenyewe. Ndio maana hata hii ni dawa nzuri tu, lakini siwezi kusema kwamba inatibu nini. Hata hii ni dawa. Nafikiri mlioangalia juzi mliona yule mdada akielezea hivi matumizi ya kinyesi. Kwa hiyo muonekano wake ndio unakuwa huu hapa. Umeona? Sasa mimi nitasemaje wakati mimi sio mtaalamu. Kwa hiyo hapa hawa ni mende. Ina maana hawa walikuwa wazima. Nikawaangamiza kwa moto, kwa sababu kuna njia mbili za kuvuna. Ina maana unaweza kuvuna hawa, utakapovuna kuwatoa bandani, unawaosha kawaida. Sasa kuna njia namna ya kutumia. Sasa mimi kwa sababu nimetaka wawe hivi, kwa hiyo nimewaosha nikawanika juani. Kwa hiyo wamekauka kwa kutumia jua kama jua. Lakini kama unataka kukaanga pia unatumia utaratibu ule ule. Unawaosha. Ngoja waone vizuri wadau wa Father Media. Msione tabu, na ili ujue mende ni nini, angalia sana Father Media. Fuatilia, utaona mambo mazuri hapo huko. Wewe ingia tu huko, utakutana na vitu vizuri. Umewaangamiza kwa njia ya jua? Hawa nimeangamiza kwa maji ya moto kutoka bandani, wamevunwa. Lakini sasa hawa hawana madhara yoyote katika nani, isipokuwa yani kwamba labda vitu ambavyo vinaweza vikawa hatarishi kwa huyu mdudu. Yani huyu mdudu ni kwamba unapofuga kusiwe na sisimizi. Ndio maana hata kule bandani tunaogopa kuweka vitu ambavyo vinaweza vikazalisha sisimizi. Sisimizi kwa kweli anawaua. Lakini pia kuku ni marafiki mno. Yani hapa tukiweka tu hapa dakika 0 hamna. Yani dakika 0 mzigo wote haupo. Sasa kwa faida ya mtazamaji, ongeza, kwa sababu umesema kabisa mende ni chakula kwa baadhi ya mataifa na wewe mwenyewe unatumia, kwa faida ya mtazamaji ongeza kula hata kimoja tu, mtazamaji anakutazama aone. Mnunui nyie mtanimalizia. Moja tu kwa faida. Mimi nawasisitiza watu wasioni uvivu. Tujitahidi vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anatuonyeshia. Unaweza kukuta mtu kama mimi sijasoma lakini kanionyeshia vitu kama hivi. Tuangalie Mwasapile. Yule mbabu yule alishukiwa na kikombe, aliokoa watu wengi, ila tu sisi binadamu tulikuwa wabishi. Amekwambia mgonjwa ambaye hawezi kutoka mwache hospitali huko. Ila sasa kwa sababu tulikuwa tunaenda mara naenda naye mgonjwa ndo walikuwa wanapanda, lakini yule baba alisaidia. Kwa hiyo sasa naye huwezi kujua. Kwa hiyo hata mimi hichi kitu kimeshuka kwangu. Unaona? Kwa hiyo tutumie kwa wataalamu sasa. Naomba wajitahidi sana, lakini pia nawakaribisha watu wote. Yani yoyote anayeangalia Father Media aje, au vikundi vya kina mama, makampuni tofauti wanakaribishwa, lakini kama nilivyosema changamoto. Kwa hiyo naomba sana kwa kupitia Father Media, najua hiki ni chombo kikubwa na kinasikilizwa na wengi na kinapendwa. Kwa hiyo yote atakayeguswa, sijui nitoe namba zangu.
Namba ya kunipata mimi ni 0655776229. Kwa hiyo narudia tena 0655776229. Kwa hiyo naombeni sana kina mama tuungane mkono, ndo upendo wenyewe, kwa sababu kitu anachobuni mwanamke mwenzio, na tunasema ukimuibua mwanamke mmoja utakuwa umesaidia watu wengi. Kwa hiyo nawakaribisha sana, lakini naomba mnisaidie, mwenye kuleta mfuko wa simenti, mwenye kuleta katoni ya nini, ili mradi tu turekebishe mazingira. Kusudi hata watakapokuja tena wale watafiti, wale wataalamu basi wakute kile walichoniambia nikifanye kimefanyika. Kwa hiyo naombeni sana, mimi nimekwama kiukweli, sina pesa. Kwa hapa nilipofikia ndo hapo, uwezo wangu umeishia hapo. Kwa hiyo natamani mniunge mkono, na lakini msiache kuangalia Fedha Media, kwa sababu bila hivyo huwezi kuelewa mdudu mende anafugwaje. Kwa hiyo ukiendelea tulia tu, kila usiangalie mara moja tu, kwa sababu ukiangalia mara moja vipindi vingine vinaweza vikakupita. Kwa hiyo wewe kila wakati angalia Fedha Media, angalia, mwisho wa yote utamuelewa mdudu mende. Lakini hata unaposhindwa njoo nione mie mwenyewe nitakusaidia. Kwa hiyo nakaribisha vikundi, taasisi tofauti, wanafunzi, wanachuo, wote wanakaribishwa. Na watu mmoja pia, hata watu wa majumbani tumie na wakaribisha. Mtazamaji wa Faza Media, huyu ni Mama Mende, ameweza kutuelezea mengi na kutujuza mengi na elimu kuhusu mdudu mende, lakini vile vile anatoa fursa kwa wanawake wengine ambao wamevutiwa na mama huyu na ameweza kutaja namba zake. Ni vyema ukamtafuta ili kuelewa kabisa kuhusiana na mdudu mende, ambavyo anamlea, anamtunza, anamweka katika mazingira safi, na anahakikisha kuwa mdudu huyu haleti effect yoyote katika jamii.